kila hapa itakuwa ni yale yale. Yale. Ya. Hatuna hayupo sheha hapa, hatuna sheha. Sheha yupo. Ndio bali naibu sheha. Alafu sheha, sheha anadharau sana. Kwa nini mwashia? Sheha mara nyingi tunapokuja hapa hata kama tumemwalika hahudhurii. Mpe ujumbe sheha, mwambie sheha aache dha. Mkoa uwanja ule pale utafute mwingine. Vijana watafute uwanja mwingine. Sawa. Lakini mwambie pia awe anahudhuria katika shughuli zetu. Sahihi. Ni mara kadhaa hahudhurii katika shughuli zetu. Haipo na dharura leo. Sio mara moja. Yaani usimtetee kabisa. Tena mwambie nimesema kabisa kwa uchungu bwana yake. Sijawahi kumuona hata shughuli hii moja. Sasa kama anakuja mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya simuone. Maana yake nini? Hizi zote ni kazi zake hizi. Sio hawa. Hizi zote ni kazi zake. Tunataka tulipie sisi hapa tununue eneo. Ni kazi yake sheha. Yeye yuko huko anafanya kitu gani? Yani amekuja mpaka mabosi wake, tuna katibu mkoa hapa, tuna mwenyekiti jimbo, tuna katibu jimbo na kamati yote hapa ipo. Sheha tumuone hapa. Taarifa nayo. Ah, hawa yeah. Wana taarifa ya sheha wao kwamba sheha hakuja kwa nini? Eti mwenyekiti. Katibu alipofika tu katibu alifanya maarifa kumtafuta. Sema mbona sheha simkuti? Nimwambia kwamba kama kuja mpata kwa simu, tafuta mtu wake wa jirani au mjumbe wake wa jirani ili ipatikane taarifa yake sheha. Lakini bahati nzuri palipotaja sheha akajitokeza msaidizi wake. Lakini sili mshapanga nilikuwa mshapanga mapema. Sasa nilipofika nilikukuta wewe hapa. Nilikuwa nipo tokea asubuhi. Sio mara ya mwanzo kuja kwenye shughuli zetu za jamii hapa simuoni sheha. Sijawahi kusema hata siku hii hawa wote ni machaidi, lakini leo nasema hivi. Abadilike. Sio wakati tena wa kukaa nyumbani, hakuna kupeperusha bendera nyumbani sasa hivi. Nyumbani inabaki kwenye mlingoti, wewe unaenda kwa site. Unaenda kwenye sehemu husika kabisa. Unaenda field. Ule usheha ule ushapitwa na wakati. Alafu yeye ni sheha kijana bado. Nisha kijana bado, watu wazima tunaenda nao. Sasa utakisa tunashengejua hapo, tunamkuta nzee yupo pale yupo. Ambaye sisi wote anatuzaa hapa. Wajukuu zake hasa. Basi tuhakikishe hiyo taratibu inatendeka. Ili limenunuliwa ndani ya siku hizi. Sawa? Taratibu zikamilike hizo wakuu, tuhakikishe kwamba tumelipia hapa na kama kuna process za kuja kumuonesha mheshimiwa rais au wajumbe wake ambao tutawaleta sisi. Sawa. Tutawaleta. Sawa mheshimiwa. Tutashirikiana na huyu naibu sheha. Tutafuata wale wenyewe kule jurukae kitako hapa tumalizie. Sawa. Basi sawa. Maana sheha hatuwezi kumwambia. Ya. Huyu ndiye rekae mwambia. Ya. Huyu ndiye rekae mwambia sasa tumwambie. Sheha simpo huyo. Sheha lazima apatikane sikio si kazi ya naibu sheha kwa sababu. Ninaposema hapo. Kama anazungumza mheshimiwa chanda. Sheha matokeo yote yanayofanyika eneo hili humpati kirahisi. Ndio. Kirahisi hapatikani. Sasa huyu ni mjumbe wake. Anasikia. Na utumwa kashapewa, simpimi utumwa. Kashapewa utumwa. Sheha yeye ataongea na huyu bwana ile swala. Mimi nitamkamata huyu. Kwa sababu mimi ndiye ninawajua wote wenye eneo hili hapa. Mimi mwenyewe ndiye ninawajua wote. Hii ya nani? Sawa. Ni vitu bwana vidogo tu hapa. Basi hakikisha mmewatafutia vijana uwanja mwingine, sawa? Basi sawa mheshimiwa. Kwa maana yake issue ya share hata matukio mengine hapatikani. Matokeo ya aina yoyote hapa hatumpatiki rais. Afaa. Kuna haja gani ya kuwa na share na mimi? Tuwaulize nini? Basi tutaje.